Yesu ya tosha li. Amekufa. Kwa si toi na kuneli kwa. Kwa hindi kia ndoye John Deere ndao. Basi pale town kuna mali inauzwa hizi matrakta inaitwa John Deere. Kwa sababu gasi. Akaomba kazi. Kasi. Akaandikwa. Kilingi mwa katikari. Wakijua kwamba anajua kuendesha gari. Ako mangi kwa kesi. Najui kuendesha gari. Ogi mi boja na gani ni baga tembo ni baga siende. Basi kuna mzee mwingine wakatema naitwa Kipchembe, mnamjua? Ogi ngaja zinga asikwende kisiende mwangi zinya. Basi alipoajiriwa akamwambia Kipchembe sijui kuendesha gari. Wale mwangi na gari. Mimi sijui kuendesha gari. Ogoro siga. Na nimepata kazi. Kwa mmoja ngisiende workshop. Basi Kipchembe akamchukua ndani ya workshop. Kone tenuri akamfunza pale ndani. Mwangi ndani walikuwa ndoni mabarenga. Sijui matajiri walikuwa wapi wakati huo. Akasunguka pale mpaka akajua. Oki kimacho kwa kenda ne. Basi alitakana kuendesha hii gari lane. Ondo la mwani kamko ndio yeye mwanike ni. Tetero no mbaba la. Basi akasema nataka niambie ni kunye mafuta kwa petroli. Namba namba lane. Ya barabarani asiingie ndani ya lami ya kando ya barabara. Kwa ni wapo ene mwangu ngomana. Nikiingia ndani naweza gonga watu. Wakati akaendesha gari. Wakati inge Ilikuwa ni tractor, akaendesha. Paka ndio kibari baruku. Akachukua tractor mpaka baruku. Kwa hivyo kidereva. Kama amekuwa driver. Nibasa. Kama saa tu, driver wa masaa. Paka ndaru baruku. Dakafika baruku. Bahati mbaya asubuhi. Basi, bahati mbaya tu asubuhi. Kwani kwa ngeta ndio kutie kodi kwa ni kinyo. Basi alipotaka kuosha gari kagonga ile nyumba. Kaibuta. Akafuta sasa. Kwa hizi ni mbana. Basi akakuja nyumbani na shilingi 50. Wale namba mimi ya bindereva. Akasema shika pesa ya driver. Ya masaa, ya masaa. Ile mimi si namba namba kuna watu wengi. Basi ni pesa 50 ilikuwa ni nyingi sana. Hapo nyango arongora kama matinda ma. Akafika kesha kukata tamaa. Kesi kwa raga ya bindereva. Akaandika tena kazi ya driver. Ile ndi molo. Wanaenda sasa molo. Wakati tangora. Akaenda mpaka molo. Bahati mbaya walago gini gari ni kimita. Basi bahati mbaya tena kulikuwa na gari mbele. Kwa hiyo gari gani? Akagonga tena hiyo gari. Anajifunza kugonga eh. Wako dai ngoja kitu mwinde. Kitu mwinde. Bahati nzuri ilikuwa ni mzungu. Kwa hiyo tete yango tu hata kwa nama boss. Basi akajitetea akachia mpaka makosa ikumshinda. Bana mama wasandiki jeni. Basi akapata yule mwenye kugonga ndio alikuwa na makosa. Kwa taamwa boss usuri. Jambeni historia yake ni kubwa sana. Si nyombe sio moyo. Wewe kuja nikwambie siku nyingine. Dereva kutoka kutoka senior. Jamani amekuwa driver mpaka akakuwa driver senior mkubwa sana. Mimi gaane leo. Alikuwa na imani kubwa sana. Amuamua ndio mwai na mwego gaane ni unota. Jambo nikasema nani atanishikia imani kama hii. Hivyo ajione gini eh. Na alikuwa ni mzee mzuri. Ila bwana asifiwe sana. Kicha mdogo ki. Jamani alipenda watoto wake. Nikija ngo kichama. Ah zaidi sana alinipenda. Kwa chama nga pesa alinipenda kabisa. Ni la chama nikasikia nimependwa kia watoto ane nao si wa wendi mkositine jameni nitane mimi ndio ndaenda mbele kabla ajaenda mungi ya mnya na mnya kwa sababu nimekuwa mgonjwa mgonjwa hii kwa bawa alipoandikwa pale power na wame kasata to muoge leki kisi tabara jameni kungekuwa na nafasi ningeombe bila aliandikwa power kikisi lekuwa muti wala aliandikwa kima ajabu ajabu kwezi kasi tembawa akapata kasi power. Mamia njoo akupepeta gani? Jamani hakuwa mgonjwa hata siku moja. Lakini ya power kiboko mbuni kwa yake kinyo ingoblo. Jamani pesa yetu ya power, pesa ya power ya hawa jamii tu ndio walitibiwa naye. Alengia miwani kitio era vini ya power. Alitumia tu kununua miwani kwa pesa ya power. Kwa kile na ndio nasibo awendi anenda. Mimi nikadhania nitaenda mbele yake. Kia bye bye ni wale tema sisi na nyu kwa kupigo dorongo mnye amutumi nende. Nikasema kwa mazishi yangu nitazikwa vizuri kwa sababu yeye atagharamia atakuwa pale. Kiawe kabare tu mtu wangu sawa. Nitaenda nitazikwa kama yeye yuko hai. Kima wange na leto tuko ndani. Sikujua yeye ataenda mbele yangu. Na mwaji tu hapo gongo. Wacha namshukuru Bwana. Ila usinua kesi. Bwana asifiwe sana. Ogi si bibia. Jameni kwa. Kiawe wote kingo kwa haya tu baada. Ah nilikuwa na watu wakati ambapo Mungu alimuumba Adamu. Ogi mimi nege alikuwa peke yake. Kwa hiyo kiongo kwa kweli sidiki. Bwana akasema atakuwa na ubweke sana. Kwa hiyo kitu aritinde akamwambia msaidizi. Ni kuanda ambaye ni mke. Kwa hiyo bwana ingawa watu tikiwa. Basi kwa mawazo yangu nimeanza hivi. Ande tosi kimuti kuanda mungi yako anaeke mure ni kusikijio. Nikasema mama angeenda mbele kwa sababu anaomba alikuwa amejua kuwa na ubweke. Maana itakia hiyo mama tuzoee hiyo.
Huyu alimchunga kwa muda wa mwezi mmoja. Musa alikuwa kazini. Kazi nyingo mama siga sata. Kazi yake ni kubaisa kapata nafasi. Ogine uru. Ata rufu. Onge nolete nga wachumbe. Unajua tena pale ni wazungu. Mama ke kibote sasa hizi. Hakuna kupoteza wakati. Kukito nungi lakwa. Lakini huyu alisimamia. Agitio na. Nakitio mpia. Iki na mituwa kia special jema na utalo. Jamina alikuwa na tek. Chakula mbae likuwa ni speciali sana. Bwana wabariki sana. Utawarika wa kihubo. Bwana watawasaidia. Mito. Na wape nguvu. Kongo. Asante. Kama alikia mambo jonde. Nasema kwamba huyu mzee alinipenda sana. Waki ingwa chama na achabiki kwa kakine. Basi alipo nipenda nikapenda watu wao. Na mwapiki ya. Waduma chego chama kuanda mpiki kwa kisha mwondo. Basi ukitaka mke wako apende watu wewe nipenda huyu bibi. Chama. Penda ee. Kuma kanyo kusasikuwa. Hata taka hata kundarai watu wao. Kiacha mbicho ojo. Nilipenda watu wetu. Babusere. Babusere. Tivi ka koi. Yani wasichana wa nyumba hii. Kama atisia kiwota mwagude tivi kiyo. Ninawaita hawa wasichana wangu. Soa buwango uye lugubu wano micho. Basi kujene wakati. Vile ambamu nikuja wakati jona likuwa. Matote liwanda. Musikate safari. Kukine ujitu unemitene nujo. Hata yeyote yule ambayo yuko mahali hapa. Kano tichon. Vijana hawa? Yao gitari tichuwa. Wa wale ambaye John aliwasaidia. Abao yata ni mangigo ito tukul kutuko mifuche mabuye. Jameni mimi ni mshuhuda. Alikuwa natoa mali yote kabaki bure. Amanyo wanyonyi wanegata rabimu. Na hata kuja kupiga kile kwamba nimemaliza pesa. Amangano teleki sitala. Na sijua alikuwa napata na mnaga. Kwa yati mba isi yeti hubo. Fanyeni Mungu kazi.
Kitu kwenye mitu yu anineva kanisa. Jameni, mtu yote ambaye ni wa kanisa kwa huu mkutani. Yaki njoba baisie. Fanyia Mungu kazi. Meba nani? Hautakuwa na shida yote. Meba nani kare wakase? Umesikia? Mabana nikine kwa kijoba baisie. Yule ambaye mefanyia ukazi hata pata tabu ya fedha. Dagiwegu rabini kukivegu yungwe nyo. Jameni, kama fedha ingeisha, nyumba yetu tungekuwa tumemaliza zamani. Lakini mwabe. Lakini haikuisha. Ako mwabe? Hawitaisha. Sugo tawari tawapi hobo. Bwana wabariki sana. Ako wimi tawapi hobo. Na wape nguvu. Wongo jiu, bishop wapini? Huyu bishop. Kwa kiyana ye? Nilimjua zamani. Kumi Lakeview. Akiwa pale Lakeview. Oge rode lakwe nini? Nikaona ni mtoto mzuri. Kia kipe tuano tarambi ulimba longisa? Tulienda na ye harambi upata longisa. Ilo asu noti isi. Bwana asfe sana. Kwa tungwe nyo wei nyo, nombongo ino. Akakuja kwa nyumba yake kii kidogo hii. Kwa kwa hitu ya na Amerika. Wakati huo ametoka tu kutoka Amerikani. Inyo ngeo misi, ngatuhi. Tukakunda jioni. Mama lione hivi ruru angole hivi na mnye Amerika. Basi akasema neno ambali nilibarika. Akasema nilipo kuwa Amerikani. Kole hivi wale hata suhul onyo ni Kenya. Nika, akasema aliamua kwamba atakapo maliza masomo hata baki pale atakurudi Kenya. Wale wengi na atargo leo njumbe soma nani kuma kwa Kenya tebi. Nilipo maliza, akaambiwa kwamba hii masomo kubwa hii haitakane si ya Kenya. Kola chakine kwa mwajua kwa wisi. Akasema apana, kuna kitu ni mwambia Mungu, ninarudi. Da higebe chivita ni intomia no bishop ninyo. Jameni ungepotelea ngambo, tungepata wapi bishop yetu. Kwa baka ataka asite ngabarak. Akawacha kasi kabarak. Ile mi mwagoro noti. Mahali ambapo kuna utajiri mkubwa. Rapi ni kiki kwa jing ni ngabarak kwa kicha. Jameni pesa ambapo likuwa napatia kabarak ilikuwa ni mingi. Kwa kinga baki isa wa magele nyon ibu bishop. Tulipo mwita na kumomba kwamba awe bishop. Kwa ya. Akakubali. Sugo veru rakyo ho. Bwana akubariki sana. Kwa veru rakyo wendu joni. Kutano huu mbarikiwe na Bwana. Kachanga lega, pichu sile kutuo sile kachanga lega watinye. Jameni ningeandika, kama ningeandika ikuwa ni mingi, lakini imesha. Ito atinye kompyuta, kengima utuwa lakini kwa kwa yosi. Nilikuwa na kompyuta na fikia imeharibika sasa. Kwa sugo veru rakyo watu joni tuguli. Wacha Bwana wabariki mkutano huu. Ako tarito. Na usaidi. Kia biyosa ni uta magure ni. Ui mama namuita. Timoteo. Timoteo. Haya ni Paulo. Aki nyone si gimito. Na Paulo, Timoteo basi kuja umsaidie sana. Aki nyone kwa nyumbani. Kuja nyumbani. Nyo itoreto. Kuja umsaidie. Aki itu kuli wange si naba. Na yote yule ambao utapata nafasi. Ile na naba kara hili. Sema kwamba wacha nisalimie na hili. Kero, kwa mutika aki wako, engi kwa iti wata ajuhu. Maajabu katika mtumisha Mungu. Willi. Willi. Na ule Willy amuni irebare. Najua wewe ni rebare lakini wacha nikuite Willy. Nie Jehova. Bwana ni Mungu. Tonono Willy gite. Simama. Gecha Jehova kwa mtu biki Jehova kate. Unapopenda Mungu, Mungu anakuinua. Hata mama tatu ndio chini kwa hiyo to bisho tumbele taa. Bwana anajua pengine ukilita utampatia huyo kazi. So ila tenwe. Acha niseme asante kwa sababu ya kwa ubiri wa tenwe. Okay nani ole kimungi Jehova cho. Basi najua kwamba Mungu alipomzisha John. Kimi chorumi tage kuvirive logo kwa muziki ipindwa ngema. Basi hao watoto walikuwa wanamtuka sababu alikuwa anamshughulikia usiku. Kwa kiamirumi tage nilikuwa katika rumi nyingine. Hao watu tawai dai ni mwangi ndo mwanjo bani giguro anacho ni giguro. Nakumbuka mpaka siku ya leo. Sijui kama ni John aliniita ama ni nani aliniita. Amungi giguro nange tesa tisa. Niliitwa saa 9. Hapo alijana kwa hura baba mungu. Nikamwambia ana baba yako amekuita. Akalala kwa room it nikakimbia mpaka mahali ambapo alikuwa. Akayapo. Nikafungua nyumba. Akaambia chuo ngalia. Nikamwambia John, ni nini? Kwa sababu angomwana alwangwa huyu, alipotaka kuongea nami ikawa ngumu. Kwa huyu, ikawa ngumu. Hapo sahi note. Na akaondoka sahi. Wale mwangi gura njoo kwa deso sele. Sijui Bwana aliniita nimwambia kwa hili. Amungi tayinyete subuhi kwa mami. Kwa sababu anganiamusha subuhi, nisipata kama amena amena. Kwa mwanga nae mwanjiwa nikigura ni, anachuchuhoga ni. Sijui kama ni Mungu ama ni Jonah ni, nilisikia tu sauti. Kwa kwa hindi, amdoichi wa mbatenwe. Hawa waubiri watenwe wakaja. Kwa saa tisa ni kwa kimo. Saa tisa usiku. Kwa toreteja. Wakatusaidia. Sugo veru rokyo wakana angi tuenuga macho. Iyo tu na asema tu asante. Kuna wimbo ambao angependa kuimba. Ogitieni kwa watu wa noti ndani nyo. Tutaimba pamoja na huyu kijana wangu. Kingoba noti pichu. Hawa walipokuwa vijana, wakiwa mivacho nenywa. Nilikuwa katika passion yao. Mami gege ni riati lege upya titi. Kisi ni kabisa hivi ana maji. O kia chovu. Arama wara. Kia chovu gege. Arama vicho gege. Amen. That's not it. Bwana asifiwe sana. Kia chovu vile tafi gege. Huyu ni mama alikuwa anatengeneza keki. Amen. Amen. Kwa sababu nangi tiendi. Tafi.
Nyuma ya mambo haya yote. Ala na wogo soa msetani. Kibali ya daita tuhu. Nikasema pengine shetani ameomba kibali mbele za Mungu. Ale njiraili ongogo isoa mkoga aterteri. Basi nikamambe leo. Hata kama uliomba nime kushinda. Ato ono nenga inetaki. Nikasimama katika jina la Yesu. Michu kuboto. Bwana yu pamoja nami. Kongo imesi. Asante sana. Asante. Pige Bwana makofi. Haya, ametoa mahubiri. Bwana asifiwe sana. In fact, amekuwa faraja kwetu.